Habari, nachotaka niwaoneshe ni jinsi ya kutengeneza posta kama hii kwa kutumia Adobe Photoshop. Unachotakiwa kuwa nacho kwanza ni background. Hizi ni background image ambazo nataka nizitumie. Kwa hiyo kwanza nitahide ya juu, nataka niiweke hapa sehemu ambayo nataka. Naona itakaa vizuri. Cha pili ni kuja hapa chini, nataka ni add solid layer. Niweke kwa hapa. Then ta select rangi ya hapa chini, lakini pia naona ikitokea kwenye brown hapo ni sawa. Nikishamaliza nitaiweka hii picha yangu hapa. Nikimaliza kuna hii edge inaonekana, nataka niondoe. Nitafanyaje? Una add layer mask. Ukisha add layer mask unabonyeza B au unachagua brush. Ukishachagua brush, nataka iwe kubwa kidogo ili kwa kuzunguka brush hardness yake nataka pia iwe ni 0. Umeona? Kwa nitachagua soft round brush hapa, nitachagua soft, au kama ni brush yoyote nitakuja tu hapa nitahakikisha hardness ni 0. Unaona? Kwa hiyo nikishamaliza nitahakikisha kwamba kama layer mask yako ni nyeupe, ili ufute inatakiwa hapa iwe mbele font color ni nyeusi. Kwa hiyo nitabonyeza hapa kutago. Nikishamaliza nitafuta, lakini unaona kama nikifuta ifuti. Nilichokuwa nafuta mara ya mwisho nilikuwa nataka nitumie opacity ndogo, nifute kidogo. Kwa hiyo nitaongeza opacity, then nitafuta hivi kufanya hii blend. Kisha blend nitapunguza tena opacity kidogo, nitapanda kwa juu yake hivi. Nikishamaliza nataka picha yangu niweke kwa hapa. Then kuna hii hapa nataka iwe kwa hapa, nitapunguza opacity ili nione nitakapotaka kuiweka. Nataka hii mikono ikae kwa hapa, kwamba ionekane misalaba iko kwa zamani. Unaona? Kwa hiyo kabla hujatengeneza poster unatakiwa kwanza kuwa na idea kichwani. Then cha pili ni background. Je, background yako itaendana na hicho kitu unachotaka kukifanya? Unaona? Kwa hiyo nataka hii nifanye blend na hii ya nyuma. Nitafanyaje? Naweza nikaja hapa nikachagua hizi blending modes. Naweza nikachagua overlay au soft light, au nikaja kwenye multiply nikaona ni hainifai. Kwa hiyo nitapunguza tu opacity kwanza, then nitakuja kwenye brush. Nataka ni add layer mask kwanza, alafu nahakikisha hapa ni nyeusi mbele ili nifute. Nikishafuta hivi, naona hivi nataka hivi. Umeona? Kwa hiyo imesha blend. Kwa hiyo naweza nika add opacity kidogo kuifanya ionekane. Umeona hivyo? Nikishamaliza mpaka hapo ni sawa. Kwa hiyo imeblend. Kwa hiyo nitakachokifanya kitu kingine ni kuanza kuweka font. Kwa hiyo kitu nikishamaliza kutengeneza background huwa nazigroup. Kwa hiyo nitashika control, nitachagua na hii chini, alafu nitazigroup. Nitaandika background. Nikishamaliza nitailock. Nikishailock nitaanza sasa kutype. Nitaandika Crystal. Nikishamaliza kuandika Crystal nitahakikisha font ninayotumia size yake, kwa vile kompyuta ninayotumia ina screen kubwa, kwa hiyo font size itakuwa tofauti na maybe na unayotumia. Kwa hiyo utaweza ukaangalia tu wewe ni size gani itakuwa inakufaa. Unaona? Kwa hiyo mimi nikitumia 4 kwangu ni kubwa. Unaona? Kwa sababu display ni kubwa. Kwa hiyo wewe sasa inategemea tu display yako size ni gani, lakini utakuwa unaangalia size. Kwa hiyo niliweka hapo Crystal. Nataka nibadilishe font, nataka niweke font inaitwa Fahrenheit. Nataka iwe ni Pro Bold. Hii hapa Pro Bold regular. Alafu nataka hii font ya mwanzo, hii herufi ya mwanzo nataka iwe ni herufi kubwa. Then nataka ile neno liwe ni jeupe. Unaona? Kwa hiyo sasa nitabonyeza tu control T, nataka ni resize. Nitashika alt ili ni resize kwa pande zote. Nikishamaliza hapa nitaandika tena neno lingine, amefufuka. Nikishaandika amefufuka
nitapunguza size, nitabonyeza tu control T, then nitashika alt, nitalifanya liwe dogo hivi, nitaliweka hapa. Kristo amefufuka, lakini nataka nitumie font ambayo ni script. Nitakuja hapa kwenye classes ya font. Kisha kuja hapa nataka iwe script, alafu nataka iwe ni font hii hapa, inaitwa Harupa. Hizi ni free font, unaweza tu kuidownload Google. Nikishamaliza nataka iwe ni kubwa kidogo, ya mpaka hapo sio mbaya. Nikishamaliza Kristo amefufuka, nataka iwe hapo. Then nataka nibadilishe font isiwe, unaweza ukaweka rangi yote unayotaka. Mimi tu nilikuwa nataka rangi hii. Nikishamaliza kilichobaki ni kuandika tu hii Mathayo ngapi. Kwa nitaandika Mathayo 28. Tashika shift na hivi alama viwili, 28 mstari wa 6. Nikishamaliza nitabonyeza okay, then nataka size iwe ndogo. Nikishamaliza hapa font nataka nitumie ni Montserrat. Nitabonyeza tu hapa, nitabadilisha kwanza hapa class zote, all classes, alafu nitakuja hapa nitachagua Montserrat. Nataka iwe ni bold, then nataka herufi ya mwanzo iwe ni herufi kubwa. Then nikishamaliza nataka liwe jeupe. Kwa nitabonyeza control T, nitashika alt, nitalifanya liwe dogo, nataka likae kwa hapa. Then nahitaji space kati ya neno na neno. Nataka hapo ni sawa. Kwa nataka iwe bold, nataka iwe extra bold, alafu nataka space kati ya neno na neno iwe ni -15. -15. Nikishamaliza nitaandika tunawatakia Pasaka njema. Nitabonyeza okay. Then nataka size itakuwa ni 1, au nitabonyeza tu control T, then hapa utafanya hivi. Hapo iko katikati. Nikishamaliza nataka herufi ya mwanzo iwe herufi kubwa, kwa nitabonyeza tu hapa. Nikishamaliza nitashika alt, nitadrag hapa chini. Wakristo wote nataka niandike hivyo. Hapo then nataka isiwe herufi kubwa, kwa nitafanya hivi. Hapo nitachagua hii herufi ya mwanzo, nataka ndio iwe herufi kubwa. Nikishamaliza nitaiweka hapa, sitaki iwe extra bold, nataka tu iwe hata medium, sio mbaya. Hapo Wakristo wote. Kwa hiyo kufikia hapo tumeshamaliza kudesign poster yetu. Kwa hiyo kilichobaki ni wewe sasa kuanza kufanya final touches. Unaweza ukaadi kitu chochote. Mfano hapa niliadd green overlay hii, unaona ikaongeza ile ikaboost reds. Nikija na hapa nikiangalia hapa hivi kuna maneno kama yasomeki vizuri. Kwa hiyo nitakachokifanya nitakuja hapa kwenye background, alafu nitaondoa kwanza hii lock, then nitakuja hapa kwenye adjustments, nitakuja kwenye curves, then nataka iwe more black, umeona hivi, ili nataka hapa someke zaidi, yani mtu focus hapa, nataka ndio iwe focus point. Lakini pia bado nahitaji hii lights ya huku pembeni. Nitafanyaje? Nitachagua layer mask, nitabonyeza control I. Nikibonyeza control I na invert, then nitakuja hapa, nitafanya brush iwe kubwa. Sasa hivi layer mask yetu nyeusi, kwa hiyo nahitaji ku reveal. Nafanyaje? Nitabonyeza X au nitabonyeza hapa ili font iwe nyeupe. Kwa hiyo nikifanya hivyo na reverse, kwa nitafanya hivi, umeona. Kwa hiyo kutokea huku chini kutakuwa ni very dark, lakini huku juu kutakuwa ni kuna lights. Kwa hiyo nikiangalia kuna vitu kama vilibaki hapa juu, kwa nitachagua hapa hivi kuna vitu vilibaki, nitabonyeza X, nataka nifute huku, unaona. Nikishamaliza nitakuja hapa, nita place embedded. Nikisha place embedded
Umeona? Kwa hiyo nikishafika kwenye hizi texture overlay zangu, naangalia ni ipi nataka nitumie kwa sasa hivi. Nitataka nitumie hii, nita click okay, inahakikisha ipo juu ya kila kitu. Kwa hiyo nataka mwanga wangu utokee huku au huku. Kwa hiyo mimi niliamua saa zile utokee huku. Kwa hiyo nitashika alt, nita drag hivi. Ikishakuwa hivi, nitakuja hapa kwenye blending options, nitashuka mpaka kwenye screen. Nikishafika kwenye screen, nataka hizi sehemu zifanyaje, zibadilike. Kwa hiyo nifute, kuna sehemu nataka nifute. Kwa hiyo nita add layer mask. Nikisha add layer mask, nitakuja kwenye brush. Nikishakuja kwenye brush, nitafanya blend hivi. Kwa hiyo sasa hapa ndo nilipopunguza opacity. Nataka nipunguze opacity ili nikifuta blend, unaona hivi. Hivyo kwa tutakapofikia hapo ndo mwisho. Sasa umeona poster yetu imeongeza kile kitu tulichokuwa tunataka, ili blend zaidi. Nataka iwe hivyo, nataka nipate tu hizo texture, green texture. Kwa kufikia hapo ndo mwisho wa tutorial yetu jinsi ya kutengeneza simple poster kwa ajili ya Pasaka. Kwa hiyo kama ni poster ya kanisa, huwa unapewa zile details za zaidi. Kwa hiyo utaweka jina la kanisa hapa, then tarehe, labda kama ni poster ya event lazima tarehe uweke. Kwa unaweza kuweka hapa au hapa. Unaweka sehemu mtu anaweza kukiona cha kwanza. Kwa hiyo vitu vya kwanza kuviona kwanza ni theme, ndo maana ni kubwa. Cha pili huwaga ni tarehe, unaona inaweza kawa hapa au hapa. Cha tatu kinaweza kawa ni kanisa gani, unaona na sehemu inapatikana. Kwa hiyo hii ni poster, mfano ni ya website, ni ya site yangu kwa wish watu heri ya Pasaka. Lakini inaweza nikawa ningekuwa nafanya kazi ya kanisa, ingekuwa tofauti. Ningeweka logo ya kanisa, ningeweka vitu vingine kama tarehe nini, mchungaji anayefanya hiyo huduma hivyo. Kwa hiyo kufikia hapo ndo mwisho wa tutorial yetu. Usisahau kusubscribe na kutana na notification uendelee kupata tutorial kupitia channel hii.